Maafisa kutoka serekali ya kaunti ya Nairobi leo wamezuru baadhi ya maduka kuu katika mji wa Nairobi kukagua iwapo yanauza unga wa mahindi kwa bei rasmi iliyotengwa. Wakiongozwa na Michael Akoko, afisa wa ukaguzi wa bidhaa na leseni za biashara, maafisa hao walizuru maduka kadhaa. Kulingana na maafisa hao, maduka mengi yanauza unga kwa bei inayotakiwa, lakini baadhi yake yanakiuka agizo hilo. Maduka hayo yanauza bidhaa hiyo kwa zaidi ya shilingi 80 badala ya shilingi 75 ilivyotangazwa na serikali. Michael anasema kuwa baada ya kuzuru maduka yote makuu mjini, watatoa ripoti kamili. Shughuli hiyo ya kubaini bei ya unga wa mahindi inaendeshwa kote nchini. We've gone to various supermarkets and most of them have complied. That is, maize prices have been reduced to 75 shillings as per the government advice. And some have not complied fully, and we are forwarding the report to our county government for further action.